Eh, pose, si unipeko pesa. Pesa so kila kitu. Rara here, man, shit. So hizo ni gani? Saizi pesa ndio kila kitu. Wacha niongee na Ngashu. Ngash, niko hapa na 120, nataka nikupea utoe 50. Sasa 120 toa 50, imebaki gapi? Mimi sijui. Si unijibu. Kuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Itabidi uliza watu wako 150, 120 ukitoa 50 tabaki ngapi? Jumi sijui. Mimi nimekupea tu pesa utoe 50. Hey, y'all, come look at this. Balance ni ngapi kila mtu? Ni pesa 20 zangu nataka kwenda kukula chapati 4. Nataka kukula leo chapo 4. Unakula chapati 4, chapati 4. Hey. Sana wewe. Wewe ni kama unakula, unakula. Mimi ni Mluya na lazima nikule. Mimi ni mkulaji. Wewe ni kama unakula, unakula ngapi? Nakulanga 4. Chapo nne kanyari. Wani usiki chapo nne zote na... Na kikombe gabi ya chai? Na kikombe moja ya chai. Na nyama? Kilo... Kula nyama kota. Kota. Kota? Eee. Yeah. Itubu kota? Aiyo, acha wewe. Shidaku kama utaki kwa mii. Nganga, nataka tufanya introduction. Jina lako na kazi unafanya. Mimi ni Petra. Ah, majina yangu ni James Maina, mimi daktari. Aya niambieko. Oh, kupe taarifa mwenzangu. Oh, oh. Eh, taarifa gani tena? Oh, yamenifika kwako, wewe mwana Yemi kufika kwako. Gani ayo? Eh. Mwanamke mwenzangu. Mwanamke mwenzako? Zuongee tu lazima. Ah, wewe kama unataka kuongea jana na mimi. Wanako analalamika. Bwana yangu analalamika. Analalamikia nani? Ila akija nyumbani. Anakuja nyumbani kwa nani? Si hujui kupika. Wewe, ona haka hatu. Mi sijui kupika aje. Hatu unanijua? Ona hako aha. Kula kwako hatamani. Ataki kukula mini akasaidi aje. Sikama mtu ataki kukula si ameshiba. Eh. Nisipa mbele zako mtu mkubwa kukula. Wewe ni ambeki umepika simu. Wacha. Lakini aha mtu. Wewe ni nani? Nani viendo mke waziweke nyumbato. Ai! Amatemu. Atumuka mwenzangu. Nitakuchapa. Atumuka mwenzangu. Nyumba, nyumba, ndakucha. Ona kaka mtu ataka nataka nyumba ndo. Nyumba ndo kwa wapi? Hey y'all, come look at this. Unasema una ubaya unanilibako kwa nyumba yangu. Wewe mwenyewe venye nimetoka bali na kwa nyumba yangu. Jaribu kuja hapa ataka nyumba kadogo, kwa nyumba kadogo. Una ubaya nini? Guy, anyway. Narudoko na pesa? Mtu nataka tu kuninyanganya bwana wangu kwa sababu ya tu pesa? Nani tena huyu nani anapiga? Hello? Hello, hello. Ai, hiyo si sauti nimesikia ya kwanza. Mko na nani hapa? Hey y'all, come look at this. Amaezi na pose, mnataka aje? Naongea story na pesa. Pesa so kila kitu. Rara here, man, shit. Pesa si kila kitu. Nani amekuambia hivyo? Oh, ni mama yako amekuambia yako hivyo. Ah, ni rara here, man, shit. Na sasa nini ya maana? Nini ya heshima ndio kila kitu? Tena heshima ndio kila kitu? Kwani simu yangu leo inapigiaje watu? Heshima ndio kila kitu sasa?